nilikuwa na shuku ya kuwa allah yuko na hii shaka ilikuwa ina niuma sana na nilikuwa nafikiria ya kuwa hakuna mumin yeyote katika dunia na nilikuwa nafikiria hakuna yeyote atanithibitishia ya kuwa allah yuko hii stage katika maisha yangu ilikuwa inaniuma sana na ilikuwa nzito sana kwangu nilijaribu kuchukua ama kufuata amri je nifuate raha za dunia na umri nifupi ama nifuate njia nyingine maneno kwa hakika ilikuwa nzito sana kwangu na ilikuwa inanishughulisha sana usiku na mchana hata saa zingine usiku sikuwa naweza kulala nilikuwa natoka nyumbani naenda kwa duka ya baba yangu na nasikuwa nahisi ni nani ananipita kando yangu mpaka mmoja wa marafiki zangu ananishika mkono ananisalimia lakini si mjibu kwa sababu niko mbali sana kifikra nikaazimia ya kuwa lazima nichukue hatua nijue hii amri vizuri nikaanza kusoma vitabu nikaanza kusoma vitabu kubwa kubwa lakini kusema ukweli siku anafaidika nayo hata kidogo nilikaa muda mrefu sana na mimi nasoma vitabu kitabu yoyote napata nasoma nilikuwa natafuta dalili iliyokuwa wazi ya kuwa allah yuko lakini vile allah aliona ukweli wa nia yangu akanisaidia na ninakumbuka dalili ambaye ilinitoa kwa shaka na ikanielekeza kwa iman ya kuamini allah hii siku nilikuwa naiita ni siku ya imani vile nilikuwa naangalia vitu vyote ikabadilika nikaanza kuangalia vitu kiupya vile nilikuwa naangalia vitu leo sio sawa na kama vile nilikuwa naangalia jana nilikuwa naangalia mti leo sio vile nilikuwa naangalia mti jana nilikuwa naangalia nafsi yangu na mwezi leo sio kama vile nilikuwa naangalia jana nikaanza kuona allah kwa kila kitu na sikuwa anamuona kwa kitu yoyote na hii ndo dalili ya kwanza ilinielekeza kwa imani nilikuwa nasoma vitabu kuhusu maajabu ya wanyama nikaona kuna aina ya mosquito ikitaka kuzaa msimu wa kuzaa inataga mayai kwa bahari na inajifinya mwili yake halafu mwili yake inafunguka na inatoa maji ambaye inakauka kwa hewa kama vile nyumba ya spider alafu kutokana na hii maji inatengeneza mashua ama amabo ndogo ndogo na hizi moskito za kike zinaweka zile yai kwa hizi mashua hizi boats. alafu inaiweka kwa bahari alafu hi mosquito ya kike ikifanya hivyo inakufa baadaye mtoto anatoka kwa yai na anakuwa mkubwa akiwa mkubwa anafanya hivyo hivyo kama vile mama yake alikuwa anafanya wakati wa msimu wa kuzaa anajifinya miwili yake halafu mwili yake inafunguka inatoa ile maji alafu inatengeneza mashua bots kama vile mama yake alikuwa anafanya inafanya hivyo halafu inakufa tayeb swali nani aliweka hii maji kwa mwili ya huyu moskito na nani alimfundisha kutengeneza hizi mashua yani bots na nani alimwelimisha afanye kama mama yake na hakuona mama yake na pia kisa ingine inafanana na hii kisa ananielezea rafiki yangu alikuwa na mahala ambaye anaweka mayai ya kuku aliweka kwa hii mahali yai thelathini yai moja ilikuwa ni ndege ya bahari aliiweka tu ndo idadi ikamilike thelathini anasema mimi najua wakati hizi yai zinaangua halafu yai thelathini zote zikaangua hata ile yai moja ya ule ndege wa bahari halafu vifaranga zote zikaenda kutafuta chakula isipokuwa huyu ndege wa bahari mmoja alienda kwa bahari akaanza kuogelea hapo hapo na hajaona mama yake alimwelimisha ya, ya kuwa yeye ni ndege wa bahari hata nyuki inatengeneza ambazo imepangana hata ukichukua yai ya nyuki ambaye haijaona mama yake halafu uiweke mahala pengine inafanya hivyo hivyo kama vile mama yake amefanya na haijaona mama yake kwa hakika hii ni amri ambaye inafaa kutiliwa maanani